Paka panadol nilipewa na packet. Aya. Nisiwe naenda narudi hapo kusema ati nipewe panadol. Wewe chukua mapanadol. Wewe chukua, wewe ukisikia maumivu ndio hiyo. Unakunywa mapanadol yako. Bora tu ufanye bora tu ufanye kazi. Nikajipata sasa sioni. Umeamka lakini hujaamka. Nikachukua simu jikwe. Kufinya simu hauoni. Nikaona sioni. Hiyo light ni kama kitu iko mbali sana na mimi. Sasa sioni hiyo light ni nini. Nikaona sasa hapo iko kuna shida. Greetings Tuko family, my name is Lily Aisha and welcome to yet another beautiful day and another beautiful story here at Tuko Talks. Today I'm in the space of one beautiful lady. Tumekuwa tu tukicheka ever since tuonane pale akinisalimia. So I know the story is going to be a bit shaky, but we are happy that we can laugh now. So I'll just let guest wetu ajiintroduce, aseme jina yake, atuambie unafanyanga nini other than kutufurahisha hapa. Okay, thank you. Karibu. One thing, first of all niseme nimeshukuru kwa kunifikia. Juu huwa natamani kufanyiwa ma interview lakini sijawahi pata hiyo njia. Okay, so first I say thank you. Alafu niseme kwa majina yangu naitwa Ruth ama Mama Joroge. I'm a mother of 3 boys na ninashukuru Mungu kwa hayo. Unafanya nini in your day life hapa? So kwanza niseme mimi ni mzaliwa wa Mundolo katika eneo la Gatundo South. Sasa mimi huwa naishi Gatundo South for now. Nimezaliwa huku, nimelelewa huku, nimesomea huku Gatundo South, huku Mundoro. Lakini kuna time my dad alibai shamba huko Nyandarua, place inaitwa Boyman in Nyahururu County. So nilipofanya class 8 nilitoka hapa sasa tukahamia huko upande wa Nyahururu. Huko Nyahururu nilikaa for 10 years. Nikitoka hapa nilikuwa supposed kwenda to high school. After class 8. After class 8 nilipofika kule nikakuta maisha imegeuka kuliko vyenye nilikuwa natarajia, si hivyo nilipata. Sasa kwenye niliambiwa nirudie class 8. Haya, na mimi nikakumbali kurundia class 8. Sasa niliposema nitarudia kufika tena shule, mwenye aliambiwa nipeleke shule kuna maneno mengine alienda akaongea na head teachers, nikapelekwa kwa shule 3 hivi. Lakini wote walikuwa wanasema the same way. Mimi nikamwambia my mom, mimi sisomi. Haya, mama kajaribu kuniambia hebu enda shule nini wewe juu nini wenye wako mbele yangu hawakuenda high school. Sasa mimi ndiye nilikuwa na time ya kwenda high school. Haya, sasa mimi nikaona kwenye nimerudi siwezi endelea na masomo. From there nikapotea nyumbani. Ulihepa? Mimi nilihepa juu sikuwa nataka hiyo. Na kuongea na wasasi, unajua wasasi wa hiyo time walikuwa harsh. Na masomo ilikuwa akisema amesema. Si like now unaongelesha mtoto, mnakaa chini na mtoto mnaelewana. For that time nikijiti ilikuwa inaongea. Sasa mimi nikaona sasa lazima nitorokee hii vita. Na juu sitaki kusoma, mimi nikahepa nikatoroka nyumbani. Na then nikaenda nikajificha mahali, hata wazazi walikuwa wananitafuta, my mama alikuwa analia, but later nilirudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikaanzia maisha huko Nyahururu, nikaendelea na maisha huko, sikukaa sana huko, nikarudi huko Mundoro. Niliporudi huko sasa ndiye niliolewa na tukaanzia life na my husband na tukapata watoto 3 sasa. Then from there kukuja huku nilikuwa nafanya biashara. Huwa nafanyia biashara hapa town ya Mundoro. Huko ndiye nimeishi sasa kutoka 2010 nimekuwa nikihaso huko. Na so watu wa Mundoro wote wananijua Ruth. Hata hawanijui Mama Joroge, Ruth. Wananijua jina tu. So for now sasa sahi nimetoka kwa hiyo biashara na ninafanyanga kazi, naenda nunuanga maofakandos,
naendanga huko Nyandarua, naendea viazi boga hivi na naweka kwa gari alafu nasipeleka kwa soko. Sasa hiyo ndiyo kazi ile nafanyanga. Then from there nilipokuja huku niliacha wazazi huko Nyandarua. Then ikafika mahali in 2016 my mom akagojeka, alipatwa na ugonjwa ya stroke. In our family tuko wanne, my sister alipass 2009, sasa tukabaki watatu, 2 boys sasa na mimi. Wakati my mom aligojeka tukamwendea huko, tukamleta mpaka huku tukiwa na my brother. Tulipomleta huku sasa nikiwa mtoto wa msichana lazima sasa nishughulikie mom. Unaona sasa mtu akishikwa na stroke hakuna kitu anajifanyia hata. And I thank God because alipokuwa anamaliza 1 year alikuwa amerecover. Akapona na akapona. Haya, sasa hiyo time nilistruggle sana, hata kuna biashara nilifunga ndiye niweze ukae hapa na mama. Nikae na mama. Then from there sasa nikaona mama ameanza kurecover, akaanza kutembea, juu hakuwa anatembea, akatembea, nikamrudisha sasa kwa my dad. Na maisha ikaendelea hivyo. Tulipofika 2016 alipatwa na ugonjwa ya stroke. Ya cancer. 2016. Tukaendea sasa, tukaambiwa mama ni mgonjwa hivi, tukajaribu kumpeleka hospitali tofauti, lakini tulipata line ya kumpeleka Kenyatta, then huko ndiye alifanyiwa operations. Sasa ikasemekana hiyo cancer yake iko stage 4. Oh no. Sasa ni mimi na mzazi sasa. Haya, tukapelekana na yeye, biashara zangu zikaisha, nikaanza kusukumana na my mom sasa. Tukaretana mpaka kufika 2017. Juu ya hii uzito, unajua vyenye sasa kansa inapelekanga watu mbio na pesa sana. My dad akalemewa. Kuna kashamba alikuwa amenunua in that wakiwa haikuwa imekaa sana for that time. Akauza hiyo kashamba, akalipa hospitali, pesa ikaisha. Bado akaanza kuuza mang'ombe, pesa ikaisha. Sasa my dad akapatwa na na stress. Sasa pesa imeisha. Sasa nitafanya nini? My dad akagojeka, tukampeleka Sentinel Gilgil, akalaswa for 3 days, akakufa. And that time my mom alikuwa Kenyatta Hospital. Yaani ugonjwa ilimshika tu dakika moja hivi na kuambiwa tu dad ni mgonjwa, kumpeleka tu hospitali tukaambiwa ako serious. Na that time hospitali zilikuwa zimegoma. Tukampeleka mpaka Kenya huko St. Mary. Alilaswa for 3 days, akakufa. Sasa ametuatia mzigo ya mom. Mama alikuwa na kansa ya tumbo. Sasa ni kusukumana na hii ugonjwa, ndio unataka kila kitu inatakikana uwe unaipata. So for me that time pesa imeisha, ile biashara zangu zimeisha. Sasa nikaona at least kuna mahali nilikuwa nafanya savings, niende nikakope pesa wapi? Huko mpaka kwa banks. Nikaenda nikakopa pesa kwa Family Bank, nikakopa pesa kwa Equity, kwa groups za wamama hivi. Machama. Sasa ndiye nipate pesa ya kusaidia mama ya kulipa hosi ya mandawa. That time wakati wa kufungwa diapers na nini. Sasa tukifika 2018 my mom na yeye akakufa. Na dad vile alikufa hivi, mliambiwa reason cause of death ilikuwa nini? Cause of death tuliambiwa ni shukari, na ilijulikana tu that time. So in those 3 days hakuwa na shida. For those 3 days ndio tuliambiwa your dad akona diabetes. Sasa sijui kama yeye juu ya kusikia akona diabetic akashikwa na stress times 10. Sasa nimeshikwa na diabetes. Bibi yangu ni mgonjwa, wako kwa kitanda sijui nini. Sasa akagojeka kabisa, hata the last day hakuwa naongea. Oh no, poleni. Sasa akakufa hivyo. Dad alipass 2017. 2018 na mom akaenda. Pole. Sasa tukaachwa tu hivyo, lakini tukaanzia sasa niliamini juu hakuna otherwise, lakini kuna madeni nimeachwa naye.
madeni mingi. Umetaja bank 3. Family, Equity na ya wamama kwa chama na si chama moja. Sasa nikaona hii deni imenisukumia juu kuna deni my husband alikuwa anajua. Na kuna zingine kama hizi za wamama hakuwa anajua. Sasa nikashindwa nitafanya nini, za banks alikuwa anajua. Mimi sasa kukibizwa na zile mandeni, hata mimi kuna time hata ningepatwa na depression. Hata ni mchungaji wetu ameniongeleza sana. Juu nilikuwa na stress. Sasa nikapatana na rafiki yangu itu hivi akanieleza kuna vile watu wanaendanga huko Ngafu, na ukienda Ngafu unaweza lipa hiyo mandeni na utasaidika. Juu hata kuna watu walikuwa nakuja ati juu ya mandeni wananikuta mpaka nyumbani. Sasa nikashindwa, sasa hii ni madharau, itakuwa madharau nakuja kubishia mlango deni yetu tulipe. Tunataka. Nilikuwa na ng'ombe moja kwa sasa nikaona sasa nikiuza hii ng'ombe na ndiye nisaidia na maziwa, sasa nitakuwa nikipea watoto nini? Sasa mimi tukakaa chini na my husband, nikamweleza vyenye niko nini. Akaniambia hapana. Nikamwambia sasa vyenye nataka kuenda. Juu hii madeni ni mingi na hata yeye ninaona imekuwa mzigo kwake. Sasa hiyo vile mmekaa chini ulimwambia sasa uko na deni zingine yeye hakuwa anajua? Ama bado hujamwambia? Sijamwambia hizi zingine, lakini hizi anajua bado zinatupeleka. So nikamwambia acha nitafute another way ya kulipa hii nini? Ya kulipa hii mandeni. Akaniambia hapana, hakuna mahali unaenda. Juu hata hao wamekukopesha ni watu. Wacha tuongee na wao. Watulie. Lakini unajua ile time ulikuwa unapeana sasa imeisha. Wanakusukumia sasa utafanya nini? Nikasema mimi kama mama hunijui wewe. Sasa mimi nikapanga hiyo mpango ya kwenda Saudi Arabia chini ya maji. Hajui kabisa. Time ya kwenda nilimwambia sasa nataka kwenda. Akaniambia hapana, niko na mtoto mdogo wa 3 years. Sasa utaachia nani huyo mtoto nini? Na mimi naona yes niko na mtoto lakini hii madeni nitalipa na nini? Shida ile kubwa zaidi ni watu wa area hii yote watakuwa wakijua watu wa madeni. Ruth wa madeni juu watu watakuwa wakikuja wanaulizia kwa Ruth ni wapi, unaona? Sasa mimi nikaona afadhali niende nikatafute pesa nikuje nilipe hii madeni. Lakini hii madeni yote ni kosi ya ile nini? Ugonjwa. Si ati niseme kama ni kwangu kwa familia mimi singekuwa na madeni. Nilikuwa stable, lakini ile magonjwa ilinisukumia kukopa hiyo madeni. Sasa mimi nikatoka nikaenda. Nilipofika Saudi Arabia, sasa nikaanza hiyo process ya kwenda Saudi Arabia. The time sasa imefika ya kwenda Saudi. Siku ndio hii. Nimebakisha 1 month. Nikaambiwa visa imetoka. Sasa nifanye nini? Niko kwa bwanangu na ananiambia nini? Usiende. Siendi. Sasa nikaona sasa ile siku ikifika, tutaanza kufurugana. Sasa mimi nilitoka na nikarudi kwetu. Ukahepa tena? Nikahepa. Nikaenda kwetu. Nikaenda nikaongea na brother yangu, nikamuelezea ile mashida yote niko naye na finye hiyo madeni imenisukumia, na hata yeye bado ameisha juu tulikuwa tunasaidiana tu na yeye. Juu ni mama, lazima msaidiane. Tulikuwa tunasaidiana tu na yeye. Na hata yeye ameishiwa. Hata yeye alikuwa mpaka na magari, ameuza hiyo gari. Imeisha. Sasa unajua Kansas kuna mahali inafika hii NHIF haiwezi lipa. Pengine mnaenda mnapata bill ni 600,000, mlipe nusu, iwalipie nusu, mtatoa wapi? Naye akaniambia juu sina alternative. Wewe utafanya vyenye unataka. Bora tu uwe tu umeenda kulipa nini? Mandeni. Ukilipa mandeni urudi. Nikamwambia juu bwanangu nimemwambia nimewachia watoto, amekataa. Nitakuachia watoto. Na yeye hakukata. Nikakuja nikaongea na bibi yake na akakubali juu walikuwa tu wanaona vyenye nina struggle. Wakakubali nikawaachia watoto. Watoto wa 3 years. Wote watatu. Nikawaachia alafu mimi nikaenda. Sasa nilipokuja nikamwambia sasa hapa nilikaa nyumbani kwetu nilikaa 1 month.
juu niweze kuacha kama nimepanga vyenye watoto watakuwa wakikaa. Nikamwachia watoto na sasa mimi nikaenda. Nilipofika sasa airport ndio nilipigia bwanangu na nikamwambia nimeenda. Sasa yeye alikuwa tu anafikiria ni vile tu mtu anajipeanga break. Hakuwa anajua na naenda. Sasa juu alikuwa amenikataza na nikamwambia siendi. Hiyo imeisha. Na juu nimerudi kwetu, sasa alikuwa anauliza ni nini. Sasa time ya kwenda ndio nilimweleza the course. Acha niende nijaribu the other way ya kulipa hiyo mandeni, hata hiyo unajua usilipe tena, nikienda nitalipa. Juu kuna rumors zinapigwa ati ukienda Saudi vyenye ile pesa utapata huko ni mingi. Ni pesa mingi. Sasa mimi nilikuwa najua tu nitaenda kupata pesa mingi niweze kulipa ile mandeni. Juu rumors zilikuwa zinasema tunalipwa 35k to 40. Sasa nikifanya mahesabu yangu nilikuwa naona nitakuwa nikilipa hii deni every month. Every month nitakuwa nikitoa pesa ya kulipa mandeni. Deni yako cumulative, hiyo pesa yote ilikuwa how much? It was almost 300k. Hiyo ni mingi. Unaona ilikuwa mingi kulingana kazi imeisha na sina another way. Hata biashara pia hakuna biashara zimeisha. Sasa nimekaa tu hivyo na struggle. Hata kuna time nilikuwa nimeanza kwenda kwa wenyewe kuchuna majani ndio tupate chakula. Oh no. Unaona nilikuwa nimeanguka kabisa. Sasa mimi nikapigia bwanangu simu nikamwambia nimeenda. Sasa mimi kuingia kwa ile mboma nilikuta watoto ni 3 na huyu mama hana bwana, ni single. Sijui kama bwana alikufa ama nini. Alikuwa single mother. Lakini kuna kijana mtu mmoja alikuwa na 12 years. Lakini ukimwona mwili ni kama wa 20 years. Alikuwa mkubwa kabisa. Hawa watoto wengine walikuwa wazuri. Lakini huyu mmoja ni kama sijui alikuwa na demons ama ni nini. Alikuwa ananichukia kabisa, hakuwa anataka kuniona. Hata kumwangalia tu tukutane tu macho hivi. Mpaka anaweza scream ati juu nimemwangalia. Haya. Nikikalimbia kwa ile games zao wanachezanga. Ana scream na kuna kitu nimemfanyia. Wewe umeenda tu labda kusafisha tu hapo. Lakini alikuwa ananichukia kabisa, hakuwa ananitaka kuniona. Sasa mimi nikaona hii maisha ya huku ni kama juu hata nikiambia mamake hanielewi. Haya, sasa ikafika mahali nikaona huku si kuzuri. Juu mtoto ukimuongelesha hataki kuongeleshwa, hata kukutusi, anaweza kukugonga na huwezi sema kitu. Na mtoto kawaida vile venye tulikuwa tunameambiwa mtoto wa Mwarabu hachapangwi. Sasa huwezi chapa mtoto wa Mwarabu. Si kama huku ukifanya makosa unachapa. Ati unachapa, hapana, huwezi chapa mtoto wa wenyewe. Sasa mimi nikashindwa, sasa mimi hapa nitaishi aje? Mimi niko na watoto, mimi sijawahi lea watoto namna hii. Ukiambia mtoto acha, anaacha. Lakini huku hawezi. Hata chakula unaweza mpakuli, anaweza chukua chakula aende amwage pale kwa carpet. Na ujue ile sasa carpet imemwagikiwa na chakula, ujue hiyo stains tutazitoa na nini. Sasa hiyo kazi ikawa ngumu. Nikaongea na agent wangu mwenye alinipeleka huko na wakakubali, nikaenda nikabadilishiwa nyumba, nikapelekwa kwa nyumba nyingine. Hawakuwa na watoto? Walikuwa wameolewa, watu wakubwa. Sasa hawa ni wazee kabisa. Almost walikuwa 70 to 80 in age. At least niseme kwenye nilienda hawa watu nilipata watu wazuri. Hawa walikuwa wazuri. Siwezi sema walikuwa mbaya vile. Lakini huko kwa sasa kwa hiyo mboma nilikaa nilipokuwa namaliza 4 months nilipatwa na ugonjwa ya diabetes. Na kupatwa na hiyo ugonjwa ni vile tu unajua ugonjwa diabetic haiumi. Na huwezi sema ati ni kichwa inakuuma. Huwezi sema ati nini. Sasa mimi nilikuwa na feel mwili yote mimi ni mgonjwa na sijui ni wapi. Nimechoka, sijui, si kama kuchoka, si ugonjwa, hata huwezi jielewa. Nawaambia mimi ni mgonjwa na niuliza wapi. Nawaambia mimi sijui. Wananipea Panados. Sometimes naambia nauma na kichwa, wananipea Panados. Sasa ilifika mahali nikakunywa Panados, ikakuwa nimekunywa Panados sana. Mpaka hata haishiki mwili. Haishiki. Sasa
wakanipea sasa mpaka Panadol nilipewa na packet. Aya. Nisiwe naenda narudi hapo kusema ati nipewe Panadol. Wewe chukua mapanado. Wewe chukua, wewe ukisikia maumivu Ndio hiyo. Unakunywa mapanado yako. Bora tu ufanye bora tu ufanye kazi. Sasa nikaenda kwa bosi nikamwambia nataka unipimie shukari. Juu walikuwa wanatumianga hizi nini hiyo machini ya walikuwa na diabetic hata wao. Sasa walikuwa na hiyo machini. Wakanipima, akanipima kwanza kidole hii. Aliponipima akaniambia ai hapana. Akapima mara ya pili, akaniambia ai hapana. Sasa akajipima yeye mwenyewe. Akasema mashini iko sawa. Mashini iko sawa. Akaniambia hapana. Akanipima tena mara ya ngapi? Ya tatu. Akaniambia toka. Sasa nikaambiwa niende nifae Embaya. Niende tuende nini hosi. Sasa hapo mimi nikaanza kusense kuna danger. Hakuniambia inakuja ngapi. Najua vile alikwambia uamke uende ukajua ni kubaya. Nikajua ni kubaya. Mimi tukaenda nikapelekwa hosi, lakini nilipelekwa hosi ya private. Tulipofika pale private kupima tu hivi. Sasa hiyo daktari aliniambia hiyo shukari yako iko juu sana, juu ile machini za kwao zinasemanga na 100 kutoka 100 kwenda juu hivi. Akaniambia hiyo shukari yako iko 600. Sasa akaambia bosi yangu hawezi niguza. Anipeleke kwa General Hospital. Ndio niende nikahudumiwe huko. Juu nini kwenye ni hapo hiyo shukari imefika. It's too much. It's too much na naona hapana. Sasa mimi nikastuka. Juu sasa nilimuuliza juu nimeona sasa boss amestuka. Wanaongea Kiarabu na sielewi Kiarabu vizuri. Nikaona amestuka, nikamuuliza ni nini. Akaniambia hapana, nimeambiwa nikupeleke hospitali ya serikali. Die nini uende ukahudumiwe huko. Kufika kule aliongea na nasi mmoja. Huyo nasi alinishika mkono, akanipeleka mbio. Nikajiuliza kwani nini? Kwani ikiwa 600 iko nini? Ni nini hiyo? Juu mimi sijawahi kana mtu mwenye akona diabetic sasa sijui. Akanipeleka mpaka kwa nikaenda nikashughulikiwa, nikapewa kalum, nikashughulikiwa na madaktari kama 4. Nikawekwa kwa mashini. Sasa nilikuwa nimewekwa hivi. Mashini zimejaa kwa kivua, zimejaa kwa mikono. Nikajua kwani nikukufa na kufa. Haya, nikaona sasa ni kuisha. Nikaanza kuomba. Lakini sasa huyu ni bosi yangu akaniambia daktari wamesema lazima niadmitiwe hosi. Nikaadmitiwa for 7 days. Haya, mimi nilipopelekwa kwa kitanda. And it is good kuwa mtu muombaji. Juu kuna siri zingine mtu Mungu ana nini anakufichulia yenye hujui. Tena kuna sauti ya Mungu na ya nini? Kuna sauti nyingine ya ndefu. Sasa mimi nikiwa pale kwa kitanda, kuna history in our family. Tukaambiwa our grandfather alikuwa amekufa na nini? Diabetes. Haya, na tuliambiwa bado na yeye alikuwa amelazwa hospitali siku 3 akakufa. Hakuwa mgonjwa there before. My dad naye sasa amegojeka hizo siku 3 na yakae. Sasa mimi nilikuwa pale kwa kitanda. Nikasikia kasauti kananiambia you just remember siku ni ngapi? 3. Ni 3. Na ni kweli juu tuliambiwa my dad amekufa kwa juu ya nini? Ya diabetic. Tunasikianga our grandfather alikufa juu ya nini? Sasa ni mimi. Nikaona sasa hapa sito ndio mwisho wako. Sasa ile kamsemo ya shetani imenikubusha siku ni ngapi? Nitaisha. Siesiisha. Juu na muamini Mungu for that time. Na nikashukuru Mungu juu ile nilipewa kalamu yangu tu nikiwa peke yangu. Nilianza maombi. Na unajua kawaida ya Saudi Arabia hawatakangi watu wakiomba. Lakini nilijikuta nikiomba mpaka na sauti. Nilifight tu na spirit kabisa, lakini niliona hiyo spirit nimeiweza. Na nikaona imeisha. Uko na nguvu zaidi. Lakini ikiisha nilisikia ka sauti kiniambia usione kama umeniweza. Wewe tutaangaliana na wewe. But nilifurahia juu nimeiweza. So sasa ilikuwa Monday night. Kukilauka in the morning Tuesday
nikajipata sasa sioni. Umeamka lakini hujaamka. Nimeamuka na unajua vyenye nini, kuna ile time nilikuwa naamka, sasa hiyo time ikifika lazima niamke. Nikaona nimeamuka lakini sioni. Nikauliza kwani ni saa ngapi? Na usiku kuna mastima inakuanga nje, that means nyumba inakuanga tu na mwangaza hata kama umezima stima. Nikaona ile mwangaza hakuna, ni stima hakuna manini. Nikatoka nikachukua simu jikwe kufinya simu, hauoni. Nikaona sioni. Hiyo light ni kama kitu iko mbali sana na mimi. Sasa sioni hiyo light ni nini. Nikaona sasa hapo iko kuna shida. Nikaenda nikajioga, nilienda tu hivi venye nilikuwa tu nimezoea. Unajua pale vitu ziko. Nikaenda nikaoga, nikatoka. Kukuja kuvaa manguo sasa ni shida. Juu sijui nitafaa nguo gani, sijui venye nguo imekaa aje, sijui nini. Kumbe masaa imeenda kabisa, ni saa 2 na kawaida yangu nilikuwa naamuka at least 6:30 to 7. Juu bosi akiamuka by 8 niwe nimemtayarishia nini breakfast. That time bosi aliamka mbele yangu. Sasa nikasikia kishauta kiniita. Hawajui nini, hawakuwa wanaweza kuniita Ruth, walikuwa wananiita Rose. Nikasikia kisauti. Sasa mimi nikaenda nikamwambia I'm not feeling good. Juu akaniuliza kwa nini? Nikamwambia sioni. Akaniuliza huoni? Sasa hunioni? Amini. Nikamwambia sioni. Juu hata kuteremka niliteremka kama nimejishikilia kwa ukuta. Juu nilikuwa nakaa sasa. Nilikuwa nakaa juu. Mimi nikateremka nikaenda nikafika mpaka kwa boss. Akaniuliza ati huoni? Na umewezaje kuteremka kama huoni? Unajua sasa nyumba ni wewe unatumianga, umeielewa yote. Unajua hapa kuna stairs, hapa kuna kona. Ukienda hivi unajua penye unaenda. Akaniambia sasa fanya hivi, kwanza aenda uniletee breakfast. Nikasema sasa hapa kiko kwa shida. Nikaenda kwa kitchen, ninajua kila kitu kwenye iko. Nikachemsha maji. Nikaenda kwa freezer, nikawatorea hiyo mikate inaitwa gubus nini. Nikatayarisha mimi vyenye niliweza. So yani unatayarisha tu kwa kuguza. Sasa sijui kama nimeifanya vizuri, lakini nilitengeneza. Sasa kwenda kuwapelekea naenda tu pole pole. Lakini tu macho nimefungua. Lakini uone. Sioni. So wao wanaona kama ninaona. Lakini nikitayarisha hiyo breakfast, acha nikwambie nililia. Nilikuwa nauliza Mungu, kwani mtu anakuanga kipofu hivi? Unalala unaamka huoni. Sasa nikashindwa nikae kwenye niko hata simu kutumia ni shida. Nitajulisha nani? Sasa hapo ni mimi sasa na Mungu wangu. Nikaanza nikalilia Mungu. Nilipopeleka ile breakfast, ninajua kwenye meza inakuanga. Nilipoenda kuwekelea kwa meza, si kuwekelea vizuri, sikaanguka. Mwalabu na makelele ni nani? Hapa. Makelele wa mama wa huko Waarabu wanajua kupiga makelele. Akaanza makelele. Sasa bwanake ndiye alinihurumia. Akaniambia Rose, usijari. Huyo mzee alikuja akaokota hizo vitu, akasirudisha kwa sinia. Akaniambia twende kitchen sasa nikakusaidia kutayarisha nini? Breakfast. Tukaenda na mzee sasa kwa kitchen, akatayarisha yote. Yeye ndiye sasa mpaka alisafi nini? Bibi yake. Na akajisafi sasa yeye mwenyewe. Mimi hata sikuwa naweza kufanya kitu, ni kulia. Nilikuwa nalia. Uamini. Siamini. Akaniambia hata sasa mzee akaniambia it can happen kwa sababu ya hiyo diabetic. So usijali, hata mimi jicho yangu moja haionagi. Sasa nikaona mzee, at least mzee ako na nini? Anakuelewa. Ananielewa. Sasa maisha kutoka hapo ikaanza kuwa ngumu. Juu ni lazima ufanye kazi. Juu ile 7 days nilikaa hospitali, lazima ulipishe. Lazima nilipa. So ilikuwa inamuuma. Juu amenilipa 7 days na sijaifanyia kazi. Na sasa hapa nimekuja kujifanya nimegonjeka. Hauoni.
utafanya nini? Lazima ufanye kazi ndio ufanye nini? Ulipwe. Sasa ni kustruggle. Nifanye kazi na sioni. Sasa kazi yake ni kuangalia venye nimefanya, makelele, matusi. Sasa peace imekosekana kabisa. Of course hiyo kazi huwezi fanya vile ulikuwa unafanya. Huwezi. Utafanya aje? Unaweza mwaga maji hapa upaguze hapa na huoni kwenye umemwaga maji. Kweli. So anaenda nakuta umemwaga maji pale. Kuja pangusa. Hiyo ni kelele. So nilipoenda kumalizia I think one week akaona hey, this is serious. 1 week nilistruggle. Juu namwambia tu anipeleke hosi hataki. Anaona kama anajifanya. But Mungu akasaidia tu akanipeleka hosi. Nikaenda nikatimbiwa, nikapimwa macho. Ile mandawa nilikuwa natumia mbeleni ya diabetic ikaongezewa ingine. So nilikuwa natumia insulin 3 types. Yaani ilifika mpaka point unatumia insulin. So nilikuwa najindunga shindano 6 pande. In the morning nilikuwa natumia 2. Haya, at lunch hour nikatumia 1, at night 3. Na madawa bado. Uko na madawa. Sasa hata kutumia ile mashindano inasidikana juu sioni. Kujidunga pia ni gumu juu sioni. But na hawezi kukusaidia. Sasa sijui vyenye wanachukianga wasichana wa kazi juu. Kuna wenye hawakuanga na roho ya Mungu wake. Anaweza kukuteza mpaka uulize kwani ulikuja wapi ama ulienda wapi. Uliza kani mimi ni mnyama ama ni nani? Mpaka unaona kama wanachukia hii ngozi. But nashukuru Mungu. Nilipoenda kumalizia, nilipopelekwa hosi, niliongezewa mandawa, then nikaenda nikapimwa macho, nikapewa miwani. Nilitumia hiyo miwani just nikisema 2 months. Sasa hapo ndipo nilianzia kuona. Nikaona sasa niliamka asubuhi kufaa ile miwani, sasa nikaona vitu zimekuwa kubwa. Nikaona sasa ni kama mimi nakojua hata jana nikilala sikuwa naona. Hivyo. Lakini this morning nilifaa things are very clear. Na sasa nilikuwa naona mtu kama ni watu wawili. Nikaona kweli naona, nikatoa. Nikaona sioni. Nikarudisha glass. Nikaona sasa nimeanza kuona. Na nikashukuru Mungu juu hiyo miwani nilikaa nayo at least I think 1 year and 8 months hapo. Nilipokuwa sasa kwa ile familia nikaona sasa siwezi kaa huku nikiwa na hiyo ugonjwa. Lazima sasa niende nirudi nyumbani. Sasa kumwambia ni lazima nirudi nyumbani. Tulisumbuana. Hiyo ni kesi nyingine. Juu ananiambia nimrudishie ile pesa alitoa. Na sasa alikuwa ananiambia ni 15 rial za huko. Na 15 rial zilikuwa ni kama 200k sasa huko. Nitamtolea wapi? Na wewe umekuwa ukilipa madeni. Na sasa yenye napata nalipa deni. Yenye napata mimi sijiekei hata shilingi 10. Wewe lipa tu deni umalize. Mimi nilikuwa tu natuma pesa. Natuma tu siende sikalipe madeni. Sasa nifanye nini? Nikajaribu sasa kuongea na agents, kasidikana. Juu sasa huyu boss amesema hakuna mahali naenda. Juu there before nigojeke alikuwa ananipenda sana juu kazi yangu ilikuwa sawa. Na sasa ninasema niende juu nimeanza kuona. Unaona? Akaniambia hakuna mahali naenda. Lazima nimfanyie kazi ile nilipe ile, ama kama sifanyi kazi nilipe pesa yake. Nitamtolea wapi? Sasa hapo nikashindwa nitafanya nini. Nikajaribu sasa kuongea na maagent wa huko Saudi, kuongea na maagent wa huku. Hata wa huko Saudi walikuwa najaribu tu vyenye nitasaidika. Lakini huyu mama alikataa kabisa, hakuna mahali naenda. Akaniambia hawezi nishughulikia hivyo, alafu nimwache. Na bado kuna pesa alitoa. Hiyo pesa yake itarudi, ni nani atarudisha? Sasa mimi nikauliza, kwa moyo yangu itatoka pesa? Haiwezi. Sasa nikaanza kucommunicate na watu
kuna watu walienda Saudi Arabia kitambo wenye wanajua venye watu wanafanyanga. Sasa nikaanza kutafuta sasa wa Kenya Makemboi. Yeah. Niliambiwa na mmoja nilifanyia interview anaitwa Kemboi. Sasa nikasaidiwa na mama mmoja. Ni Kemboi, amekaa huko almost 7 to 8 years. Akaniambia usijari, toka nje, na ukitoka nje je ya kwenda home itapatika? Nikamwambia sasa nikitoka na sina passport. Walikuwa wamesichukua. Walikuwa wamesichukua. Sina passport na sina ile kitambulisho huko inaitwa Ingama. Sina. Na kila kitu huko ni Ingama. Sasa ukiwa nini? Ukiwa Muafrika nasema ukue na nini? Na Ingama, mimi sina. Akaniambia usijari na hiyo. Toka tu. Toka. Sasa nitatoka aje? Na tangu nikuja huku sijai toka nje. Kutoka nje ni kwenda kutupa takataka pale alafu narudi kwa nyumba. Hakuna tena kutoka nje. Haya. Akaniambia sasa wewe usijari. Akatafuta hiyo process venye nitatoka, akanisaidia na nikatoka nje. Nilipotoka nje sasa nikaenda nikahostiwa na msichana mmoja na nikatafutiwa kazi. Sasa nikakaa hapo sasa nianze kwenda kutafuta njia za kwenda nyumbani. Kwenda kwa police wakakataa kunishika. Juu niliambiwa nikienda kwa police watanichukua nipeleke deportation. Kwenda kwa police wakaniambia niende nirudi kwa kazi. Sasa kuniona tu hivi juu anajua watu vyenye wanafanyanga. Sasa wewe ukifanya kazi sasa umechoka, unataka kurudi kwenu. Unaenda kuwasubua, wewe enda kufanya kazi. Hawana shughuli na wewe. Sasa mimi nikaanza kukaa kwa nyumba. Ile nilitoka na 500 rial sasa Saudi Arabia. Ile pesa imeanza kuisha juu. Lazima sasa kule walikuwa wanaendea mandawa kwa hospitali. Sasa ni mimi nijitegemee. Niende nikanunue madawa yangu na nini. Sasa nikaona pesa imeisha, nikatafutiwa job na wenye wako sasa nje wa Makemboi. Sasa mimi nimekuwa nini? Kemboi. Umeingia hata ukakuwa Kemboi. Nimeingia nikakuwa Kemboi. Ni kwenye nilienda nashukuru Mungu. Cause nyumba yenye nilienda hao watu walinipenda juu niliwafanyia mwezi moja. Haya nilipoenda off nikapata nyumba ingine ya mama mwenye alikuwa anatumia wheelchair. Nikasikia ile nini ile salary ya kule imeenda juu. Nikaenda kwa yule mama akaniambia atakuwa sasa hao walikuwa wananilipa 200. 2000. Yule akaniongezea 200. Ni 2000 sasa 200. Nikaenda nikamfanyia mwezi moja. Sasa hawa walikuwa tu wananitafuta. Juu walikuwa na watoto disabled. Na hawa watoto walikuwa na watoto wawili. Na nilikuwa nashughulikia hawa watoto vizuri sana. Nilikuwa nawafanyia vizuri hata hiyo 1 month. Hawakuwa wananichukia hata. Wananiacha kwa boma, hakuna nyumba wanafunga. Watoto wananiachia. Walikuwa wamenitrust just within 1 month. Sasa nimepata kazi kwingine, kuna mshahara iko juu kiasi. Na juu mimi nimeenda Saudi Arabia kutafuta pesa. Acha niende kule kuna 200. Ile 200 kuna 2000 hivi ya Kenya. Nikiwa kule sasa hawakaanza kuniita. Nikamwambia, labda mniongezee pesa. Mkiongezea pesa nitarudi. Wakaniongezea pesa. Wakanifikishia 25. Nilipomaliza 1 month huku nikarudi kule. Na niseme hapo tulipelekana na Mungu vizuri. Juu nilikuwa na fifa tu ya Mungu. Nilienda kule nilifanya kazi for 8 months kwa hiyo mboma sasa. Tangu sasa ile time niliona acha sasa nirudi home. Juu hata hii maisha ya kujinunulia madawa is expensive. Haya then kutoka hapo ninatuma pesa. Hii pesa haitoshi bado. Juu nasema nilipe nyumba. Haya najitegemea sasa kila kitu. Kule Kenya watoto wanataka. Then naona I'm not safe cause hii ugonjwa hajui itakupeleka aje. Sijui itanipeleka aje. Na niko nje sasa. Sasa ukiwa outside the ukitoka nje
Sasa nijitegemee, hata ukigojeka ukiwa kwa hiyo mboma ujipeleke. Hana shughuli na wewe. One day sasa nikiwa kwa hiyo nyumba nikasikia I'm not feeling good. Nikamwambia mimi ni mgonjwa. Lakini tu nilikuwa na trust Mungu, hii shuka litaisha. Juu si yangu. Mimi nilikuwa naambia Mungu, hii si yangu. This is not for me. Sasa mimi nikaona nikagojeka, akanipea off ya 2 days, nikaenda nyumbani. Nilipofika kule sasa ndiye nilijam sasa nitaenda home. Juu nikiwa hapa I'm not safe. Nikigojeka na ninaona fenye watu wanakufa, wanaenda. Hutaki kuwa hao watu. Wanarudi nyumbani wakiwa maiti. Haya sasa watoto wangu wana struggle. Nilikuja kustruggle juu ya hawa watoto. Tena niwaache wakistruggle. Mimi niwaache tena. Hapana. Sasa mimi nikafikiria tu afadhali kurudi nyumbani. But for that time nilikuwa tunatumia grasses. Unaona? Nikitoa grasses sikuwa naona. Nilikuwa naona ni wewe, lakini nilikuwa naona ni kama two things. Ni kama uko na kifuli kando yako. Unaona? So ni lazima nitumie hii grasses. So hata nikifanya ile kazi nilikuwa tu najiuliza maswali. Sasa imefika mahali hiyo pesa nimeongezewa pale imenifanya kuweza kulipa ile mandeni. Nimekilia sasa mandeni. We thank God. Unaona? Nimeweza kukilia ile mandeni. Kukilia tu mandeni hivi. Sasa nikaona afadhali nirudi nyumbani, niende nikastruggle sasa na life. Nikiwa tu mimi na sina deni ya mtu. Niende sasa juu ya health yangu, afadhali nirudi nyumbani. Juu hakuna kitu sasa inanikibisa, hakuna kitu iko nyumba yangu inanifuata. Mimi nikaona afadhali nirudi nyumbani na nikarudi nyumbani. Nikaenda kwa deportations. For that time nilikuwa nimeomba tu kuenda tu hiyo siku, nilienda kama nimechukuliwa. Na vile huwa nasikia mtu anaenda mnawekwa kwa karumu nakaa kuchukuliwa tu hivi ukaletwa home. Nilikaa tu huko 7 days. Na nasikianga watu wanasema atu wanawekwa huko deportation for 3 months, 4 months, wengine wanakufia huko, wengine wanapata magonjwa wakiwa huko, lakini mimi nilienda na grace tu ya Mungu. Nilikaa just for 7 days. Na njia yangu ikapatikana ya kwenda nyumbani. Na nikarudi nyumbani nikiwa safe, na then nirudi pale nyumba kidogo. Nilipogojeka nikiwa pale. It was on July. Ikikuja hapa sasa kufika December nikapatwa na corona. It was hiyo time ya corona. Sasa nilikuwa tu naulizia kwa watu, unasikia mtu akigojeka corona anakunywa nini? Ni nini natumiwa die watu wapone? Sasa hapo nilijiona sasa nilijipata place nyingine nikaona ni mimi tu sasa na Mungu. In that time nilikuwa tu naomba Mungu, lakini nilitumia ile madimu, Jesus, na Mungu akanisaidia nikapona. Nilipopona, nilipo recover, for that time Mungu alinipea ufunuo sasa wa nyimbo. From that time nikapewa in a 1 week I think nilipewa nyimbo 8. Kuna siku nilikuwa na one day nilikuwa napewa nyimbo 2. So nilipotoka nje kukemboi, sasa nilipoongea na watu nikauliza sasa nitawezaje kurekodi nyimbo zangu nikiwa hapa, nikiwa Saudi Arabia. Kuna mtu alinidirect kwa producer na akaweza kunirekodia wimbo moja. Nashukuru Mungu juu niliporudi Kenya nilikuja nikashoot wimbo ya kwanza na nikashoot nyingine iko sasa na I think 3 weeks. So from that time nimeingia sasa kwa ministry ya uimbaji. So na to me niseme nimeshukuru Mungu, na niseme for this testimony ni kushukuru tu Mungu. Yani you've literally seen God throughout everything. Juu kwenye amenitoa ni mbali. Na mahali nimefika ni mbali. Nimeona mkono wa Mungu. Na pale unaenda pia. Naenda mbali pia. I just trust in God. Atanipeleka habari. This time Ruth ukiwa Saudi Arabia hizi miaka zote, were you ever communicating with your husband? Nilikuwa tuna communicate na yeye juu hata the time nilipopatwa na hiyo ugonjwa nilimwambia. Lakini alikuwa na mawazo sana. Akaniuliza, si nilikwambia usiende huko? Juu yeye alikuwa anajua kwenda huko aki unarudi maiti. Si nilikwambia? Sasa watoto wana struggle, mimi na struggle. Juu kwa mgonjwa. Kuna ile kasi ya mama akiwa nyumbani ni mimi najifanyia.
Sasa ni nini? Ulienda kufanya nini? Hiyo deni yote si tungeongea na hao watu wana nini na wagoje. Nikamwambia acha sasa kunikereresha juu nilienda na hii nimepatwa na hii, wacha kwanza ni concentrate na hii ugonjwa. Sasa kazi yake mingi ni kuomba. Alikuwa tu ananiambia mimi nakuombea tu Mungu. Mungu akusaidie tu urudi Kenya ukiwa hai. Ukiwa hai. Hata kama utakuja uamue kuniacha. Ni sawa, bora ukue hai. Bora ukue hai. Na tena watoto wako wakuone. Na uendelee tu kulea watoto. Sasa ni mimi nilikuja niliporudi sasa Kenya, communication tukiwa kule ilikuwa sawa. Hata niliporudi huko alifurahi sana. Juu hata nikikuja si kwambia mtu nakuja. Ulishtukia tu. Nilishtukia tu. Hata yeye hakuwa anajua. Nilimtokea tu. But alifurahia, watoto walifurahia, watu wetu walifurahia. Juu hata my brother nilifanya mpaka my brother apatwe na answers. Cause nikiwa kule namwambia napitia hii na hii na hii. Niko mgonjwa sioni nini. Sasa niambia kama ni Mombasa ningeweka gari mafuta nikukujie. Sasa ukiwa huko nitafanya nini? Sasa my brother alikuwa na struggle, anaenda mpaka kwa agents. Oh no. Atafuta wewe nitatoka wapi? Nitatoka kule. Nilipotoka Saudi, siku yenye nilienda kupanda ndege, niliongea na Mungu. Nikamwambia hii ugonjwa nilikuja nikaikuta huku Saudi Arabia. Acha niache hapa. Nitaiacha huku, sitaenda na hiyo ugonjwa. Na hii macho yangu nikifika Kenya nitakuwa nikiona bila nini? Miwani. Na hivyo ndivyo Mungu alifanya. Juu hauna miwani sasa. Mimi sina. Dawa za diabetes uniliambia ukunywe. Situmii. Hata shindano situmii. Wow. And I have 1 month 1 year and 1 year and 4 months. No miwani, no diabetes. Yeah. Hata nikienda kwa kliniki juu naendanga kupimwa na mimi hata nilibai machini yangu. So unaweza jipimia hapa. Najipimanga hapa asubuhi. Nikisikia kana nauma na kichwa, nasemaga acha nijipime. Najipima nakuta niko sawa. Nikienda hosi niko sawa. Hata kuna daktari aliniuliza kwa nini unapenda hivi kupimiwa hii diabetic? Sasa nikampea hiyo ka story. Akaniambia nani alikwambia uache mandawa? Nikamwambia ni Mungu. Kuna mtu ni Mungu. Mimi si kwenda kwa daktari ati aniambie ati diabetes yako iko sawa. Ni mimi tu na Mungu. Nikamwambia Mungu hii mandawa sitaikunywa tena. Hata yenye nilikuwa kuja nayo sikunywi. Tangu wa leo sijawahi tumia. Wow, Ruth. Kweli Mungu ni mkubwa. Kabisa naona mkono wa Mungu. Okay. And I know nitaenda far. So for me in this ministry ya Wibaji naomba tu Mungu anipeleke. Akufungulie milango yote. Anifungulie milango, niende mbali. Niendelee tu na kumsifu na kubili jina yake na kuambia watu yule Mungu alikuwa tu kitambo. Ndiye tu wa leo. Mungu tu ndiye tu ako. Ile mambo alikuwa anafanya huko kitambo hata wa leo anaifanya. So si kama unajua watu wengi for now tunasomanga Biblia unasikianga ni kama histories. Lakini sio history. Miracles still happen. Yeah. So kutrust tu Mungu kila kitu inakuwa sawa. Wow, Ruth, this is nice. Mimi furahi nikiongea na mtu na nisikie si tumeongea shida imekuchapa unashangaa. Yaani wewe to a point ulikuwa unajua I'm going nakufa na nakufa. Lakini Mungu akwambia wewe hiyo ni yako. Mimi ni wa kuishi. Anakwambia yangu nakwambia wewe ni wa kuishi. And we thank God for that. Yeah. Tunashukuru Mungu kwa hiyo testimony, tunashukuru Mungu uko sawa. Diabetes si ugonjwa mtu anaweza pendelea. Tunashukuru Mungu imekuondokea. That's a miracle. Tunashukuru Mungu miwani umesema saizi unatuona ukiniangalia hivi unaona ni mmoja. Na tunashukuru Mungu. It's a testimony and thank you very much kwa kuja kutuongelesha kwa kutupatia hiyo chance watu wasikie story yako because kuna mtu labda alikuwa give up. Amekaa chini anasema my life is over. But anasikia Ruth prayed and she sang and God amemtoa huko. Who am I not to get that? I think that's very amazing. Kutrust Mungu ni kitu ya maana. Na kitu ingine sio vizuri ati ukipata jambo una lose hope.
kuna kesho ingine nzuri kuliko leo. Amen. Amen. Hey Ruth, tukimalizia labda mtu anataka kukuongelesha, naona ni kama hata other than kuimba pia unaweza kuwa mhubiri wewe. Unaweza enda mbele ya kanisa useme praise God. And I like it. I love that also. Kama mtu anaweza taka labda kuongelesha, because you said that ulikuwa at a point uko na depression na mchungaji ndio amekusaidia kuongelesha. Najua pia unaweza kuwa blessing to someone else. Ukiangalia ile kamera unaweza ambia watu mtu anaweza kukupata aje, whether ni through social media, whether ni namba yako, whichever way you want someone to reach you. Okay. Mwenye naweza nifikia, naweza nipata na namba yangu ni 0720 50 40 50. And then ukitaka kuona nyimbo zangu niko pale YouTube, ninajiita Ruth Blessed, na for now niko na nyimbo 2, lakini niko na nyimbo mingi nimeandika. Ni kwa vile sasa uwezo hakuna hiyo uwezo ya kuenda kuzirekodi na kushoot. Sasa ninaenda tu pole pole. Niko tu na YouTube niko na nyimbo 2. Lakini hata ukiingia hapo kwa YouTube, nimewaomba msubscribe, mshare na mcomment na mtabarikiwa. Tupige like kabisa. Because ametupatia testimony. I think hata mwenye anaweza taka kukuja usaidie Ruth, because amesema she's written. Hakuna manyimbo kuproduce ndio hapo kwa kuna kikwazo. Kama uko hapo, you're there and you know you can be able to help Ruth in one way or the other and help her akuja record ngoma, because we want to produce music that is of hope, music that is a blessing to so many people. Ruth ametupatia namba yake, tafadhali fanya hiyo kitu tu. Ruth atupatie blessings, because I feel blessed sitting here. I feel nimetoka nikisema ile mashida niliacha, small problems, na Mungu will come and solve them. Asante Ruth, God bless you so much. Thank you for being such a blessing to us. Thank you too. Thank you very much, guys, for being with us throughout this whole episode. That has been such an inspirational, beautiful episode, and I thank you, Ruth, so much. And I pray that God will continue opening these doors for you in every way possible. Ile maombi unaomba iendelee kufunguka ni funguke. If you are blessed, your children are blessed, a generation is blessed. Amen. Amen. Thank you very much, guys. Tunasema kwaheri.